Oh mon Dieu, angalia vizuri ya Congo, vraiment. Quel pays magnifique! Oh, bana Congo, unatia aibu Mungu mbaya. Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji. Hey, polisi. Polisi ya Kongo. Mla tupatisha haya polisi. Kongo iko desert ya Mungu moya. Polisi. Polisi acha iba onyo ya batu. Polisi yako acha kuiba onyo ya batu. Ibara. Traga serina pita.